Moja ya kitu ambacho unaweza kujisifu kutumia Vodacom ni kwa sababu Vodacom imeondoa maskini kwa Watanzania wengi kupitia kibubu cha Empower kutoka Vodacom. Karibu popote ulipo, mdau wa soka na mdau wa Kabumbu Show, tuzungumze na wadau wa soka upande wa mitaani kuzungumzia na kile kitu ambacho tumekiweka mezani. Tunachokizungumzia ni hatua ya polisi Morogoro kuruhusu raia wa kawaida kuwa katika viti vya uongozi wa klabu hiyo, tofauti na zamani ambavyo ilikuwa inafanywa. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel, nazungumza na wadau kuhusiana na hicho tu ambacho nilichokuambia hapo awali. Endelea kutazama Kabumbu Show. Asante sana Vodacom. Mimi naunga mkono, lakini kuunga kwangu mkono isije katokea kwamba siku za baadaye usioniko tena tutasikia tena kwamba bwana polisi Morogoro labda au polisi tena hawataki raia, wanataka wanajeshi. Mfano tumeuona mfano mzuri kama pale Rwanda kwa mheshimiwa Kagame wale IPR. Mimi naona kutakuwa na tabaka kwa sababu jeshi ina majeshi na timu zake, au sio bwana? Mzuri tu na ana vijana wa kileo na ambaye anafanya zote za michezo. Au sio bwana? Kwa hiyo tu kama anachukua mitaani kuwaajiri. Wito wako ni nini kwa vilabu vyote ambavyo viko chini ya majeshi? Kwa majeshi viendelee na watafute walimu wazuri, au walimu wa wanajeshi wazuri na wachezaji wazuri wa wanajeshi. Unapendekeza hata walimu, makocha, timu hizo wao wanajeshi na wao polisi. Una wote wanajeshi wawe. Ah, pamoja inaunganisha, lakini labda cha msingi labda wanaweza kwa kingine wameangalia. Labda wale watu nao kujisikia ile timu ni yao, kutafuta pia mashabiki kama baba ilivyo Mbeya City, wale wananchi wanajisikia kama ni timu yao japo ile timu ya manispaa. Hiyo moja wameangalia, labda tukaleta pia itawasaidia katika ile kanuni za FIFA, lakini asali zake mimi nafikiri migogoro. Sasa labda kama kuna vipengele vya kanuni ambavyo watajaribu kujifunza tu, kwa mfano Mbeya City kapata mafanikio lakini pia umeona kapata migogoro. Sasa labda ni changamoto wao wangeangalia na kwa upande wa pili, wale wamefanikiwa katika hili, wamepata matatizo katika hili. Tunataka tukakuepaje katika lile ambalo wao wamepata matatizo, sisi lisitupate na tukatumia lile ambao wamefaidika nalo na sisi tukafaidika nalo. Maendeleo ni kwamba matimu za majeshi, mimi nasema ikiwa moja kwa moja kwenye polisi, kwamba zinakuwa na maandalizi tofauti na timu za raia. Kama vile ilivyo labda Ndanda kule, watakuwa na msiba au stendi. Mnakuwa na mzuka tu, lakini baadaye wale watu wanachoka. Kishachoka timu inakufa. Lakini timu kama zi prison ya usujii polisi unakuta zinakuwa katika mtiririko fulani wa kueleweka. Ila sasa ndo zinakosa mashabiki kutoka wanachukua moja kwa moja hizi za polisi. Vilabu vya jeshi mimi nafikiri hilo semwa iwe timu moja. Mimi nafikiri pia labda mzigo unakuwa mzito unapokuwa na timu nyingi. Kwa hiyo maana tu yule wale wameamua kwamba kuchanganya, waangalie kwamba je, maendeleo ya mpira yatakuwaje. Kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya mapolisi wako pale ni viongozi wa mpira kena wajui mpira. Na kuna mapolisi wako pale wanacheza mpira hawajui. Kwa hiyo ina maana wao kwa mtazamo wao wakaona labda ngoja kwanza wajaribu kubadilisha mazingira ya soka, kuchanganya raia na polisi waangalie itakuwaje. Kuna changamoto zozote unaweza kuzipata kutokana na hiyo uamuzi wao waliofanya? Changamoto watazipata. Kama zipi? Changamoto moja wapo, zana ya kwanza itakaoondolewa pale, wachezaji wengi walikuwa washazoea kukaa na mapolisi, kukaa na kwa muda mwingi, yani kuangalia kwamba mpaka wachezaji wenzao ni mapolisi. Lakini sasa wako mix hapa. Viongozi wako baadhi mapolisi na hapo baadhi sio mapolisi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa pale, na maana kwamba wao wanataka kuangalia je itakuwaje walivyochanganya vile kati ya polisi na raia kwenye uongozi. Kwa kitendo hicho sasa inaweza kaleta maendeleo kati ya klabu hiyo? Maendeleo yanaweza kaletwa. Yakawepo. Unajua mara nyingi kila penye jambo lolote linataka kutokea, naweza mkakaa wakubwa wengi, kene akaja hata mtoto mdogo akaja kuongea neno watote mkalielewa. Ina maana kwamba wale wajaamua kupanga vile, ina maana kwamba ile vitu waliamua kuvipanga kwamba waangalie itakuwaje, na vitu vilivyopangwa kuweka changamoto ya soka kwenye klabu yao. Ina maana za kweli kuna timu mpaka sasa hivi hakuna raia anaweza kuingia kama kiongozi. JKT Ruvu pale Ruvu shooting, ona hakuna raia, yani awe kiongozi ni mchezaji labda awe raia, na mchezaji wenyewe anapokuwa raia pale baada ya miezi kama sita anaweza akavaa gwanda. Lakini wale kwa mtazamo ina maana kwamba wamefanya vile kutokana hawana haja kuachukua wachezaji kwa mapolisi wala nini, wameamua kuwa wao kama wao na kuwachanganya na raia wengine. Kwa wito wako ni nini kwa vilabu vingine vyote, lakini pia na wito wako waweke msimamo upi polisi Morogoro? Mimi bwana wito wangu mkubwa polisi Morogoro, wao wameanza. Vilabu vingine vilivyokuepo vya jeshi bwana havitoweza. Shughuli ya jeshi nadhani unaifahamu ndugu yangu. Maki tuachane na polisi kwanza. Mwanajeshi aje kuchukua wewe akakweke pale ujue siri yake shughuli.
Manake pale polisi kibaya zaidi walichoharibu kwenye uongozi kuwachanganya na raia, ina maana kwamba wanaweza kukaa hata kwenye mambo yao raia naye akajua pale kuna nini. Unajua raia ana mambo mengi. Mimi mwenyewe naweza nikatulia hata hapa saizi au siku zote nakuja hapa, lakini kila mtu nishamjua mwenye tabia yake. Hapa tunakaa siku zote tunavyoisha, pomona. Anishajua mtu fulani ana tabia gani, mtu fulani ana tabia gani, au yule ana nini kila siku akija hapa. Pale ubaya uliokuwepo wale polisi kuchanganya na raia, kilichokuwepo pale kwenye uongozi. Kuna baadhi ya vitu vingi pale, watu wengine mtu atakaa sio polisi kenda anavipata kwenye jeshi la polisi. Atavipata na yeye anaweza akavitumia. Jitu lingine linaenda kwenye kulilia uongozi lina mambo yake. Mtu mwingine anaenda kweli pale kweli kisoka kwamba mimi nikaendeshe soka bwana. Lakini kwenye mambo ya kusema kwamba changamoto, kuna baadhi ya vilabu hawawezi. Wao polisi wameamua kufanya hivyo. Jeshi haiwezi hata siku moja kumchukua raia kumweka pale. Lakini swala kubwa ambalo naweza kuliongelea ni kwamba mpira siku zote unahitaji wadau, wadau mbalimbali. Kwa hiyo unapopata mawazo kutoka sehemu nyingine, kutoka kwa raia, at least kile kitu kinaweza kikafanya mpira ukafanyaje ukakua. Lakini pia ukiangalia kwa mfano mkoa wa Morogoro, jinsi the way wenyewe jinsi ulivyo, ulikuwa na Moro United. Ukiziangalia timu zilizopo za Morogoro, Moro United imeshuka, lakini timu zilizopo za Morogoro ni timu zote ambazo zinamilikiwa aidha na kampuni au na jeshi. Kwa maana ya kwamba unawanyima wadau, hata kama wana mawazo au wana michango ya kuleta kwenye technical bench na vitu vingine, unawanyima nafasi ya kufanya kile kitu. Kwa kitendo hicho ambacho wamekifanya polisi Morogoro, kwamba kinaweza ikawapa nafasi ya kufanya vizuri hata katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom, labda inawezekana ikapanda kwa sababu kuna kiongozi fulani polisi yuko pale anapenda michezo. Ikitokea bahati mbaya amehamishwa, timu inashuka. Ukiangalia timu zote ambazo zinatokea aidha za majeshi au hizi za polisi, unaiangalia JKT Olijoro Prison, kuna wakati ilishuka kwa sababu mtu wa mpira aliyekuwa pale akaondoka. JKT Olijoro imeshuka kwa sababu mtu wa mpira aliyekuwa pale ameondoka. Kwa hiyo unapoipa nafasi, unapowapa nafasi wananchi wakaimiliki timu pia kwa kiwango fulani, ile timu inaweza ka maintain status. Inapotokea kuna watu ambao wana uwezo wa kuendesha mpira, basi wapewe nafasi waendeshe mpira. Nafikiri mpira utaendelea vizuri sana. Basi hakika mpira utaendelea vizuri. Ni maoni ya wadau ambao yametolewa kuhusiana na kila ambacho tunachokizungumzia, kitendo cha polisi Morogoro kuruhusu nafasi za uongozi kwa raia wa kawaida. Asante sana Vodacom kuwa mtandao bora Tanzania, na mimi natumia Vodacom, kazi imebaki ni kwako. Kwake Zena Bwidi ana mengi ya kuzungumza na wewe. Mimi na wewe tukutane tena mwakani katika Kabumbu show nyingine.